Kabla ya taarifa hizi za ndani ambazo tunazileta moja kwa moja kutoka hapa Mbeya, Tanzania, naomba ikiwa unatazama kwa mara ya kwanza, chukua sekunde moja tu, bonyeza batoni ya subscribe, washa kengele ili kuendelea kupata taarifa hizi kemkem kila wakati. Cha muhimu cha kuzingatia zaidi, yeyote ambaye anatazama, bonyeza alama ya like na asante. Karibu ni kuhabarishe. Kuna taarifa za ndani ambazo tumezipata ni za kutetemesha taifa la Kenya, hasa katika sekta ya siasa. Kivipi? Kuna gazeti moja ambalo ni la Africa Report limeweza kutoa taarifa za ndani sana, na unajua kuna wakati gazeti hili la Africa Report liliweza kutoa taarifa, wengi wakaanza kukemea taarifa hizo, lakini baadaye watu wakagundua ni za ukweli. Ikumbukwe kuna wakati Africa Report waliweza kutangaza na kufanya mambo ya ujasusi hapa na pale, wakasema ya kwamba huenda aliyekuwa balozi Humphrey Polepole aliweza kuuawa, na wakati huo gazeti hili likakemewa hapa na pale, lakini kwa kusema ukweli halisi wa mambo, tangu Humphrey Polepole apotezwe mwaka jana mwezi wa 10 hadi sasa haijulikani aliko, na hamna yeyote ambaye anajua alipo, na hata familia yake imejaribu mbinu zote kuhakikisha kwamba wanapata taarifa zozote kuhusiana na Humphrey Polepole, lakini kufikia sasa hayupo. Inamaanisha kile ambacho kiliweza kuripotiwa na Africa Report, huenda Humphrey Polepole aliaga dunia kwa sababu hajawasilishwa mahali popote kufikia sasa. Kuna taarifa za ndani ambazo zimetufikia sasa kupitia gazeti hili la Africa Report, limeweza kutueleza ya kwamba taarifa hizi ndizo za ndani. Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wa Tanzania ameamrisha, yaani ametoa amri kwa bunge la kitaifa hapa Tanzania tu, mbunge mmoja atawasilisha mswada bungeni kumung'oa mamlakani makamu wake wa rais Emmanuel Nchimbi. Sasa kimeumana haswa katika taifa la Tanzania, kwa sababu shughuli zote zimekamilika ya kuhakikisha ya kwamba Emmanuel Nchimbi ambaye ni makamu wa rais hapa Tanzania anang'olewa mamlakani kupitia impeachment, ukipenda mswada wa kumung'oa, ambao sasa inasemekana ya kwamba utawasilishwa katika bunge la kitaifa ili kumung'oa mamlakani Emmanuel Nchimbi. Sasa tunajiuliza swali, mbunge huyu ambaye anaenda kuwasilisha mswada huu ni nani? Anaweza kuwa huyu chawa wa Samia Suluhu Hassan ambaye alisimama kwa bunge wiki jana, ambaye anatoka kule Zanzibar, akamvaa na kumuita Emmanuel Nchimbi msaliti mkubwa serikalini ambaye ni Yuda, akamuita Emmanuel Nchimbi Yuda. Mbunge huyu kupitia baraza la uwakilishi kutoka Zanzibar ambaye anaitwa Simai Mohamed Saidi ndiye aliweza kumuita Emmanuel Nchimbi kuwa msaliti serikalini ambaye anastahili kung'olewa. Sasa kuna taarifa za ndani ambazo zinatueleza ya kwamba mipango yote imekamilika, mswada utafikishwa bungeni wakati wowote kuanzia sasa ili kumfukuza Emmanuel Nchimbi serikalini kupitia bunge la kitaifa. Sasa mswada huu utawasilishwa kule na mbunge mmoja, anaweza kuwa huyu ambaye ni Simai Saidi, kisha baadaye Spika Zungu ataupokea mswada ule wa kumung'oa mamlakani Emmanuel Nchimbi kwa kusema tuko na Yuda serikalini, kisha baadaye utajadiliwa katika bunge la kitaifa, baadaye watapiga kura kumung'oa mamlakani Emmanuel Nchimbi. Na hata kwa mara ya kwanza huyu Samia Suluhu Hassan hakuwa anamtaka huyu Emmanuel Nchimbi, ni vile tu aliweza kulazimishwa na aliyekuwa rais hapa Tanzania Jakaya Mrisho Kikwete, akamwambia lazima muende na Emmanuel Nchimbi kwa uchaguzi uliopita. Kwa kile ambacho kilifanyika sio uchaguzi, ila tu kilichosemekana ni uchaguzi wa kada na Emmanuel Nchimbi, kwa sababu Samia Suluhu Hassan alikuwa anamtaka huyu Bashite, huyu waziri wa mawasiliano na habari hapa Tanzania ambaye anaitwa Paul Makonda, kwa sababu Samia Suluhu Hassan ni mwandani
wake sana, ni watu ambao wanapendana, lakini kwa sababu tikiti ya CCM ilisemekana haiwezi kutolewa kwa Samia Suluhu Hassan ikiwa haendi na Emmanuel Nchimbi ambaye ni Mkatoliki ambaye ni Mtanganyika hapa, lakini huyu Mzanzibar ambaye ni Muislamu Rais Samia Suluhu Hassan hakuwa anamtaka sana. Sasa imeafikiwa kwamba mswada utawasilishwa katika bunge la kitaifa ili kumng'oa Emmanuel Nchimbi. Sasa tunajiuliza kwa nini Samia Suluhu Hassan hataki kumuona kabisa Emmanuel Nchimbi? One, ni kwa sababu ya siasa. Emmanuel Nchimbi alikwisha onyesha dalili ya kuwania kiti cha urais ifikapo mwaka 2030. Sasa haya ndio yaliweza kusababisha na kutetemesha Ikulu Chamwino, ambapo yupo huyu kimama ambacho ni cha kiimu la Emmanuel Samia Suluhu Hassan. Sasa hataki yeyote ambaye anampinga ama anamkosoa katika serikali ambaye anaongoza, serikali ya ukatili, serikali ya udhalimu, serikali ya kiimla, serikali ambayo haijali maslahi ya Watanzania. Sasa namba 2, Emmanuel Nchimbi inasemekana ya kwamba kuna tofauti ya udini. Uliona vita ambavyo viliweza kuanzishwa hapa Tanzania kati ya dini mbalimbali kama Mkatoliki ama Katoliki na dini ya Kiislamu, wakati walisema ya kwamba Samia Suluhu Hassan atang'olewa mamlakani kupitia maandamano, kisha baadaye tukaona Waislamu wakitangaza hadharani kwa vyombo vya habari kwamba watakatana vichwa. Tangu siku hiyo hatujaona hatua yoyote ikichukuliwa dhidi ya wale ambao Waislamu waliweza kutangaza watakatana vichwa vya Wakristo ambao ni wa dini ya Katoliki. Na ikumbukwe ya kwamba Samia Suluhu Hassan na machawa wake waliweza kuwalipa baadhi ya Watanzania wakajifanya wao ni Wakristo wa Katoliki, wakaanza kuandamana kuelekea makao makuu ya Rome kuwasilisha ujumbe pale na kusema wao ni Wakatoliki, wanalalamikia baadhi ya maaskofu ambao wanaendesha siasa katika ama wakiwa kanisani. Kwa hivyo wakifika pale wanasoma kitabu. Unajua sasa aibu iliweza kuonekana. Wale walisema ni Wakatoliki wakafika pale wanafungua kitabu ambacho hakipo katika Biblia takatifu, wanasoma vitu ambavyo havieleweki. Hata nyimbo ambazo walikuwa wanaimba hazieleweki, sio za Wakatoliki. Sasa kuna vita vya dini. Namba 3, tunaona ya kwamba Emmanuel Nchimbi hajawahi tetea serikali na udhalimu wake. Emmanuel Nchimbi anasimama anasema ukweli tu. Anasema ukweli, hawezi kutetea Samia Suluhu Hassan, na Samia Suluhu Hassan anataka atetewe kwa sababu hata kila ambacho kiliweza kushuhudiwa hapa Tanzania, maandamano ya Katanda, watu wakauawa wengi sana, wengine wakazikwa katika makaburi ya halaiki. Hatujamuona Emmanuel Nchimbi akizungumzia swala hilo, ila tu amelinyamazia kwa sababu anaelewa Samia Suluhu Hassan aliweza kutoa amri na mtoto wake Amir Hafidh ambaye ni mtoto wake wengi wanamjua tu kama Abdul, waliweza kuagiza vyombo vya dola, wakaanza kuwaua Watanzania wengi wakazikwa zaidi ya 10,000. Hata ripoti hizo tuliweza kuzipata kupitia picha za satellite mara nyingi ambazo zinatumika na PPC, vyombo vya habari vya kimataifa na hata CNN na Al Jazeera. Kwa hivyo sasa tunaweza kuripoti ya kwamba mikakati imekamilika na mswada utafikishwa bungeni kumng'oa Emmanuel Nchimbi mamlakani. Tutaendelea kufuatilia mengine kwa sababu lazima tuhakiki kila jambo kabla ya kulileta hewani, lakini ikiwa hauja subscribe, chukua sekunde moja tu, bonyeza batoni ya subscribe, washa kengele ili kuendelea kupata taarifa hizi kemkem kila wakati. Kwaheri kwa sasa.